Hi guys, good morning. Our fans, tunashukuru Mungu, tunalea vizuri. Thank you everyone who subscribing, who is watching and supporting this noble idea. Nashukuru Mungu, in this comedy, tumegrow sana. Na wapenda sana my fans. Mungu wabariki. I cannot pay you all. Joko na watu wengi from different sides who are just subscribing to my comedy clips, watching, liking, sharing. Mungu wabariki. Unajua sisi walipa wote. Ingekuwa hivyo. Ningeonyeshia mvua ya baraka na pesa. Je, kila mtu anapenda pesa? Yes. Ningeonyesha baraka mengi sana. So this is another morning that I'm ready kwenda kanisa, nikuombee uniombee. Twende tuombeane na tushukuru Mungu. On 23rd mwezi ya 10 tunaenda pale Flomina Children's Home pale Kayole. Guys, let's support this less fortune. Tuwainue. Ni watoto wetu. Tunawapenda sana. Twende tuwashike mkono na Mungu atatubariki. Karibuni sana. Have a blessed Sunday. Bye bye. Nawapenda. God bless you.